vile nilifanya juzi, nimesema hakuna haja tena ya kuwa na migawanyiko baina ya Wakenya. Hakuna haja ya mirengo, hakuna haja ya ukabila, hakuna haja ya sehemu. Sote tuungane kama ndugu moja, wa taifa moja. Na ndio nimetengeneza baraza la mawaziri mpya ambayo inawaunganisha Wakenya wote kutoka jamii zote, kutoka pembe zote, ndio tuungane tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Na katika hiyo baraza la mawaziri ambayo inajumuishwa jamii zote za Kenya, huyu mungwana wenu Salim Mvurya sasa atakuwa waziri wa uwekezaji, waziri wa viwanda na waziri wa biashara.